Sasa kuna ubaguzi, vile mnasikia, ati Ruto anaajiri permanent secretaries 51, 51. Kazi hiyo kwa 51, kabila yake ni 13. Hakuna hata mkisi moja, kazi njini anaweka 13, hakuna mkisi hata moja. Alafu anaweka, hii Nyanza yote, anaweka Wajaluo wawili, anaweka Mkuria moja, lakini kabila yake ni 13. Je, hii ni ungwana? Je, ni ungwana? Na kazi zote, kati, hii ni kwa jeshi namna hiyo. Hii ni kwa pande ya polisi namna hiyo. Hii kwa pande zingine za maklaki na nini, kila serikali. Kuna ubaguzi kubwa, ukabila. Hiyo ni tunakotu yake. Hapu nasema, hatuwezi kukubali watu wetu nabaguliwa na wao natoa ushuru. Mtoto wetu natoa ushuru. Sisi wasiseme ya kwamba tunataka tuingie kwa serikali yako. Hata ile ambayo nasema ile ya handshake na Uhuru. Mimi nilisikia kama nilikuwa na waziri ndani ya serikali ya Uhuru. Tulikuwa na serikali, waziri katika serikali ya Uhuru. Tulikuwa hata na nini, na pamoja na secretary. Hatukuwa naye. Ruto ndiye alikuwa naibu wa rais kwa muda hiyo yote. Anakula mshahara, ana walinzi, anahudhuria katika mikutano ya cabinet. Alafu leo nasema tukaenda ndiye alikuwa na haribu. Je, mnafikiri wajinga ni wengi sana Kenya hii? Kwa hiyo mnaongea bwana Ruto, tumesema tuzungumuze. Lakini hapana tisha sisi. Sisi ni wengi kushinda watu yako. Kwa hiyo wewe kuna tisho sisi, watu wetu wako tayari kuvumilia ili mazungumzo yaendelee. Lakini ukileta nini fitina, basi Wakenya wako tayari. Si wako mko tayari? Si mko tayari? Si mko tayari?